Haleluya, haleluya. Naitwa Apostle Oscar Obed Peres Mange, niko kwenye huduma ya Spirit Ministry, inapatikana Ukonga Stakishari, iko chini ya kiongozi wake anaitwa Apostle Caesar Masisi. Tuko hapo tunamtumikia Kristo. Karibu sana. Amen. Mimi sina mambo mengi, kidogo tu, yani issue ya familia kama alivyosema mzee wa Neema. Kwa sehemu ndogo tu, na mimi naongea kidogo tu, kama dakika 5-10 tu hivi. Sichukui muda wako. No, sichukui. Nipunguze tena dakika 2. Msinifunge bwana, najizoeza kutembea kwenye muda. Moja kati ya mambo ambayo natamani uyafanye wewe ambaye uko hapa, hasa wewe ambaye katika familia ni mdogo. Kuna mkubwa ambaye ametangulia katika familia. Mara nyingi familia zetu zilivolea kaka zetu, dada zetu waliotutangulia, wazazi hawakuwatendea haki. Wazazi hawakuandaa wao kuwa kati ya wasimamizi wa familia huku mbele. Unavyomwona kama Pastor Steve, kama yeye kwenye familia yao ni wa kwanza, kuna namna ambavyo baba alitakiwa mtreat na mama ili awe na voice kwa wadogo zake na kuwaelekeza wanachopaswa. Lakini familia nyingi za Kiafrika hazijafanya hicho kitu kabisa. Ndio maana leo kwenye familia wadogo nao wana sauti zao na wana misimamo yao kabisa, hata kama misimamo yao sio sahihi, na hawana heshima kwa kaka yao wala dada yao kabisa. Kwa nini? Musa ambaye ametoka kusemwa na mzee wa Neema alikuwa amehitamia familia. Hawa wadogo wakati wanakuwa waliona baba na mama wakiwa wanamburuza kaka, wakiwa wanamburuza dada, na wakati mwingine hata walishabikia. Mimi nimeona kaka yangu, tuna struggle sasa hivi tunayatengeneza kwa sababu ya Neema. Wananiuliza, wewe unawezaje kuongea na kaka? Lakini wiki iliyopita tulikuwa na kikao, baba mdogo anasema tumekuwa na msiba wa kaka ambaye ni baba yetu, alikuwa mkubwa. Anasema ila baada ya msiba nikaona hapakuwa shwari, nataka tukae na tuyaongea ya mambo. Ila sasa inaonekana wadogo zangu, kaka yangu hawamsikilizi na walimpinga mbele ya mama, wakati kuna vitu wanaongea vya msingi. Kwa nini? Kwa sababu wazazi hawakutambua kumweka brother mahali anapopaswa kwa ajili ya familia. Sasa hivi imeanza kugharimu. Sasa kwangu imetokea vipi? Wao shangaa, wewe unawezaje kupatana na brother? Mbona brother kama mkorofi sana? Mbona brother kama anaongea sana? Unawezaje kupatana naye? Kihalisi kitu ambacho kimefanya tu nipatane naye ni Kristo, hakuna kitu kingine. Kitu ambacho kimefanya nipatane naye ni Kristo peke yake. Na ndani yangu ni kama imefuta kabisa kutamani kumbadilisha. Maana pia kuna wakati huo unakuta kwa hao ndugu zetu wa kwanza na kwa lile fundisho la ukombozi wa mzaliwa wa kwanza kwa hiyo tunajikuta tunapambana kujaribu kumtuni na kumrekebisha awe tunavyotaka. Ila katika Kristo hivi ambavyo inaongewa ni kwamba tumpokee alivyo. Na hata kwako kama kuna huyo kaka, kuna huyo dada, la kwanza lazima umrudishie heshima ya kumwonyesha kwamba huyu anastahili kuwa kiongozi kwenye familia. Tunao wazazi, umebarikiwa kama unao wako hai hata sasa, lakini siku akiondoka, pamoja na kwamba kuna mambo mnadiscuss na mnakubaliana, lakini lazima iwepo voice ya kiongozi ambayo ikisema A manake ni A, ikisema B manake ni B. Lazima iwepo kwenye familia. Nje na hapo familia lazima itakuwa scattered. Na hiyo lazima kiongozi ambaye yuko juu, yule mzaliwa kwanza, lazima apewe hiyo heshima kwamba wewe ni wa kwanza, wewe ni kaka yetu, wewe ndio kiongozi. Mara zote anapoanza kupewa hiyo nafasi, kuna kitu ndani yake kinaanza kutokea.
Kwa sababu gani? Alikosa heshima. Wote waliokuwa na mzunguko wadogo zake walikuwa wanapingana naye, hata kama yuko sawa. Na kuna wakati anaweza kawa alikuwa anaonekana ni mkorofi, ni mgomvi, ni kwa sababu alikuwa na react kutoka kwenye hasira, na alikuwa anajua kabisa mmejihami, amko tayari kumsikiliza. Mwambie jirani yako, ila sio mimi. Mwambie jirani yako, ila sio mimi. Mimi namtambua. Tunaongea issue za familia. Tunaongea issue za familia. Mimi nikamwambia, mnachosema ni sawa. Brother hayupo hapa. Mnasema kweli, napatana naye. Ila sio kwamba brother brother waga nikosei. Ananikosea. Ila nayabeba. Nimejifunza kuwa na kifua cha kubeba mambo. Ukubwa sio umri na mvi. Ukubwa ni uwezo wa kubeba vitu kwenye kifua. Una kifua cha kubeba mambo au kifua chako ni tongwa? Kuna ndege moja inaitwa tongwa. Sisi kisiesie. Nasema kisiesie. Nikamwambia kwamba ni kweli mmetuleta kikao tukae, familia irudi pamoja, iwe na umoja. Ila jambo moja napenda mlielewe. Akili yenu ya kwamba tukae pamoja tuwe na umoja kwa kumtaka kila mmoja abadilike akae mnavyotaka, hiyo haitawezekana. Lazima mkubali tulivyo. Lazima mkubali brother alivyo. Hilo la kwanza, yani hilo sharti la kwanza. Mkubali alivyo, kumpokea hivyo hivyo alivyo. Alafu wakati anaingia kwenye umoja, aingia kiwa yuko hivyo. Mwambie jirani yako aingia kiwa hivyo hivyo. Ablaza mwenye mtata. Blaza apokewe hivyo hivyo. Ni mtata. Ni mtata blaza mwenye. Yuko huko mahakama nini? Mahakama si ya kazi, mahakama si ya nini huko mjini huko. Ni mtata kweli. Nikamwambia lazima apokee hivyo hivyo alivyo. Ila sasa kitu kinachofanyika, unajua nini kinafanyika Peter? Tunapokupa nafasi inayokustahili ya kuwa kiongozi wetu, ya kuwa mkubwa kwetu, ile nafasi yenyewe tu inakuwajibisha namna ukae. Hauwezi ukafanya vitu vya ovyo alafu ukategemea tukikaa kikao uanze kuelekeza wadogo zako wakati wewe unafanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe itaanza kukudai na kukupanga. Kuna mtu amenielewa kidogo nachosema Yaani wewe mwenyewe itakudai na kukupanga. Kwa hiyo utaanza kujiona kwamba sasa kama wote wananitambua mimi kama kaka yao, wote wananitambua mimi kama mama yao kwa sababu ni dada yao mkubwa, basi kuna namna lazima mimi ni behave. Kwa sababu nikienda tofauti, nikaanza kukemea, ataambia dada Asha basi. Mimi unajua waga na kugeza wewe. Baadaye ndio kusema sasa tumeelewa. Nikamwambia tumchukulie hivyo. Kwa nini? Mimi najua, mimi mwenyewe hata naye tunavyotembea naye na kupatana, ananichukulia. Kwa sababu mimi na micharuko yangu tu. Kweli. Yaani kuna micharuko yetu tu fulani, yaani unavurugika tu, unacharuka tu. Watu wanakushangaa umekuwa chachandu, sio chachandu, nini sio nini, yaani umeshacharuka kabisa. Jamaa nakuchukulia. Nakumbuka mimi kuna wakati hapa juzi nikapata taarifa fulani zikanivuruga, nikakasirika, nikamtumia message yeye mwenyewe. Nikamwambia blaza, mimi ulichofanya hicho, akaniambia sasa dogo, ukifanya hivyo utatuvuruga zaidi, wewe tulia. Sasa unamuona ile na kwa nini mimi alikuwa ananituliza vile? Kwa sababu anajua mimi namtambua katika ile nafasi ya kaka. Na ninamwambia kabisa, wewe baada ya mzee kufariki, wewe ndio kiongozi. Kwa hiyo wewe ukifanya manyanga, mimi sijui, mimi nakutazama wewe. Na wewe ndio unataka uongee maneno kwenye familia. Kwa hiyo hata alivyokuwa anaongea na mimi, anaongea akiwa anajua huyu unayeongea naye ananitambua na ameniweka kwenye position gani. Akaniambia dogo, acha hiyo kitu bwana. Beba bwana, wewe una kifua bwana, umebeba mangapi bwana? Achana tuna hiyo kitu. Tutaiweka tu sawa. Lakini hivyo unavyotaka kuileta, mama akisikia itamuumiza. Afu unajua tumpoteze tena mama yetu saizi, maumivu yataongezeka bwana. Sasa unasikia maneno mpaka unashangaa, hivi maneno ya hekima yanatokaga kwa huyu blaza Kuna namna ni kama hana hekima.
Yaani ukimcharukia anakucharukia mpaka unaona ana hekima. Ila ukimheshimu na kumpa nafasi unashangaa kumbe ana hekima. Ana maneno anaongea ambayo unashangaa na yanakutuliza. Yule kaka yako mkubwa na yule dada yako mkubwa sio mkorofi vile unavyofikiri. Mtambua kwenye ile nafasi yake na ikiri kwake kwamba brother, inawezekana hujampigia simu muda mrefu. Mpigie tu leo kichokozi ukitoka kwenye ibada. Baba, nimekukumbuka brother. Si unajua wewe ndio baba yetu tena, unajua wewe ndio baba yetu mwenyewe. Baba akiondoka wewe ndio baba. Si unaeleweka anachosema? Akiyasikia hayo maneno ataanza kushangaa kwamba dogo kuna nini? Maana sijawahi sikia. Afu ninao wengine kama 3-4 waga waongei kabisa. Nakwambia kuna namna tabia hiyo utagundua kwamba kuna kitu kimegusa ndani ya moyo wake. Kwa nini unafanya hivyo? Unataka wokovu uingie ndani ya nyumba. Afu kutokea hapo tu ataanza kufuatilia anasali wapi, huko anakosali wanamwambia nini. Yaani kuna vitu vingi ataanza kufuatilia kuhusu wewe, kwa sababu kuna tofauti ambayo iko wazi ambayo imetokea, ambayo inaleta wote nini pamoja. Huna kundi. Maana kwenye familia unakuta kila mtu ana kamtu kake. Wako 6 wamegawana makundi matatu. Wa kwanza na wa mwisho, wa katikati, wa pili na wa mwisho kutoka wa pili kutoka mwisho. Afu hao wawili waliopishana ndio wamekaa pamoja. Wanatuma kundi twao bwana. Yaani watu wako kwenye familia nao wanatuma kundi. Afu unashangaa nao wana maandamano. Wana message za mapinduzi za kimya kimya. Blaza na imezidi sana. Hapana bwana. Sio wewe. Sio wewe bwana. Sio wewe. Ilo ni kama siongei na wewe. Kuna mtu fulani naongea naye yuko China. Sio wewe. Siongei na wewe. Wewe hayakuhusu. Amen. Familia zetu zikikaa sawa, mambo mengi yatakaa sawa. Alafu tutaona mafanikio kwenye maisha. Tu kuwa na amani ni mafanikio makubwa sana kwenye maisha. Kama alivyokuwa anasema mzee wa Neema pale, nilifurahia alivyosema, alipiga moyo akasema ufalme wako uje. Nasema ufalme wake ni nini kuja? Sema ufalme wake ni haki. Manake haki itawale. Haki ipatikanayo na nini? Haki ipatikanayo na neema, sio na sheria. Haki ambayo inamfanya mtu astahili asiye nini? Stahili. Ndio hiyo itawale. Kwamba ni kweli brother astahili. Amesha tuvuruga sana, ila namstahilisha. Nampa hiyo nafasi, nampa haki ya kukaa kwenye nini? Hiyo nafasi. Kwa nini? Kwa neema. Kuna mtu amenipata anachosema yani brother hastahili kabisa, au sister amefanya amevuruga, yani ile yenyewe. Hata huko watu wamekaa wanasema sisi kwa kweli tumeona tu tumwache kwanza. Yani yule haeleweki kabisa. Sasa wewe unaanza kumwelewa kwa neema, sio kwa sheria. Kuna mtu ananielewa anachosema? Unaamua kumwelewa kwa nini? Kwa neema. Kwamba neema ni kwamba hastahili kabisa, na upo ushahidi wa kutosha kwamba hastahili, ila naichukua neema na mstahilisha. Na watu wote wakija juu yako wanasema mimi nimeamua na nimechagua kumstahilisha. Anafaa kukaa hapo. Alafu vile unavyomweka unashangaa mpaka anaanza kufaa, mpaka anakuwa na test. Na familia nzima inakuwa healed kwa sababu ya hilo. Please, turudi hapo. Turudi kwenye familia. Familia zetu hazitatawanywa tena. Nasema familia zetu hazitatawanywa tena. Nasema familia zetu hazitatawanywa tena. Yes. Mungu akiongea na wewe manake amekupa jukumu. Hili tayari ni jukumu umepewa kwa ajili ya kurestore familia yenu. Manake wewe umepewa siri za kuirejesha familia yenu. Kuna namna wewe anza kukaa ambayo familia itaanza kukutana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako familia yenu inapatanishwa. Sio nanielewa nachosema. Nasema ndani yako familia yenu inafanya nini? Inapatanishwa. Kwa sababu wewe ni Kristo kwa familia yenu. Na Kristo unajua alitupatanisha na Mungu ndani yake. Tulikutana na Mungu ndani ya Kristo. Pia familia yenu inakutana ndani yako. Yaani ifanyika wewe familia ikutane ndani yako. Ndani yako wapi? Ndani ya maneno yako.
nitakavyoongea na dada yangu na nitakapogeuka kuongea na kaka yangu, kwa sababu wote naongea nao ila wao hawaongei, ndani ya maneno yangu wanajikuta wanaanza kufanya nini? Kupatana. Wanakutana kwa sababu ndani yangu wanakutanishwa. Ninaongea maneno na kaka, anakaa ghafla ule uchungu na hasira kuhusu dada zinadondoka, anaanza kutafuta namna ya kuwasiliana na dada, anashangaa na dada nimeongea naye pia, naye dada anaangalia sema kweli nisimshikilie, bado ni kaka yangu, sina kaka mwingine kama yule. Ghafla wanashangaa wanakutana. Wamekutana ndani ya nani? Ndani ya Oscar. Pastor bwana, karibuni bwana, mimi nisiendelee kuongea sana. Karibu.